muhuri wa mpinga Kristo, tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 55 bara ya 56. Quand il y a un réveil dans la ville, na wakati kuna uamsho katika mji, que tout le monde en conjuguant un grand effort, kwa watu wote wakikusanya nguvu zao kubwa, et y aller et apporter de l'aide. Kuna mmoja analeta kitu fulani, yani kwenye mji pake vitulivyo hapa kididi kia Kaseke, kuna huu mkutano wa uamsho, kila mtu alikuwa anafanya bidii ili achangie kitu fulani. C'est comme ça qu'il faut agir. Hivyo ndivyo inapaswa kufanya. Alors, vous verrez ministre signer aux autres. Ndipo mtaona wahudumu wakikusanyika wao kwa wao, wakiungana wao kwa wao, dans la communion et dans l'amour, katika ushirika na upendo. Et des choses telles que vous n'en avez jamais vu auparavant avoir lieu. Na mambo ambayo hamjawahi kuyaona maishani yatatukia. Bwana wabariki sana. Ndio hivyo mmewaona hapa, tumekusanyika pamoja na kwa upendo, vitu ambavyo vinakuwa adimu miongoni mwetu. Oh, je l'aime parce que je sais que c'est la vérité. Vema napenda hilo kwa sababu najua ni kweli. Je peux dire cela au nom du Seigneur. Naweza nikatamka jambo hilo kwa jina la Bwana. Ainsi dit le Seigneur. Ni asema hivi Bwana. Hivi asemavyo Bwana ni kweli. C'est la vérité. Hiyo ni kweli. Il nous faut avoir cela. Inatupasa kuwa na jambo hilo. Hii mikutano ya uamsho hivi na kuona watumishi wa Mungu wameungana hivi, nabii anasema hivi asemavyo Bwana, ibidi tufanye hivyo. Bwana bariki sana. Nous devons avoir cela si jamais l'église grandit. Tunapaswa kuwa na jambo hilo kama kanisa linakuwa. Kotesha ni apili, le faire sortir de l'histoire. Kumutowa katika historia ya tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 58. Kifungo 36. Kumutowa katika historia tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 58. Kifungo 36. Kwa nini narudia? Naona Diana unanduku alinifuata kweli. Nabii anasema hivi. Et autrefois, na zamani za kale, la plupart des églises, bazi ya makanisa, il y a bien des années, quand on faisait des réunions de réveil dans une église, ni miaka mingi wakati walikuwa wakifanya mikutano ya uamsho katika kanisa, les autres églises collaboraient. Makanisa mengine yote yalikuwa yanashiriki. Bwana bariki sana. Amen. Yani makanisa yote yalikuwa yanashiriki, kushiriki tu walikuwa wanafanya nini? Elle participait. Walikuwa wakihusika. Apporter leur assistance. Walikuwa wakileta misaada yao. Et y envoyer leurs membres. Na walikuwa walikuwa wanatuma pia washirika wao. Ndio. Et on fermait les églises pour aller à ces réunions de réveil. Na walikuwa akifunga makanisa yao ili waende kwenye mkutano wao wa uamsho. Bwana bariki sana. Amen. Sasa nabii anasema on ne voit plus ça. Hilo hatulioni tena. Ni kweli sio kweli? Ni kweli. Na nabii anatoa sababu sasa. Kifungu cha 37. Qu'est-ce qui s'est donc passé? Kwani ilitukia nini? Et qu'est-ce que vous allez faire à ce sujet? Na mtafanya nini kuhusu jambo hilo? Cela ne fait que accomplir la parole de Dieu vivant. Hilo linatimiza neno la Mungu aliye hai. Wakati unaona wanaitisha mkutano kama hii watoto wa Mungu wawe pamoja, na unaona wengine wanakataa kuja hata kuchangia. Nabii anasema hiki kile kitendo kinatimiza neno la Mungu.
Ensemble, cela fait accomplir la parole de Dieu. Et cela indique des choses. Na hilo inaonyesha mambo mawili. L'une, c'est la fin du temps. Moja wa hayo mambo mawili ni mwisho wa ulimwengu wa wakati. Et l'autre, c'est la venue du Seigneur Jésus. Na jambo la pili ni kule kuja kwa Bwana Yesu Kristo. Neno na Mungu. Kama unaona wanduku wanakususia ndio kwamba kuna mambo mawili. Ni wakati wa mwisho pia ni kuja kwa Bwana. Kwa nini? Nabii anasema hivi. En effet, kwa hiyo le Saint-Esprit a clairement parlé et dit. Roho Mtakatifu alinena wazi wazi na kusema. Dans les derniers jours, katika siku za mwisho, les églises seraient emportées. Makanisa yatakuwa katika hali ya mtafaruku. Ni andiko la nadhani ni Timotheo wa kwanza hapa narudi. Sere emporté en flèche d'orgueil. Watakuwa na kiburi. Aimant le plaisir plus que Dieu. Wakipenda anasa kuliko Mungu. Déloyal. Wasio kwa waaminifu. Calomniatrice. Wenye maneno machafu. Intempérante. Wasio kwa na subira. Et ennemi des gens de bien. Wenye wachukia wanaochukia walio wema. Anaongelea kuhusu makanisa ya wakati wa mwisho. Ndio. Kuna mkutano wao wanasema kwamba hatuendi. Bwana bariki sana. Sidaongeza maneno na kusoma nabii. Ndio. Donc si la Bible a prédit que ces choses arriveraient, hivyo kama Biblia iliashiria ya kwamba mambo haya yatatokea, comment peut-on s'attendre à autre chose qui comment peut-on s'attendre à autre chose qu'à ça? Kama Biblia ilibashiri jambo hilo, je, tunaweza kutarajia jambo lingine zaidi ya hilo? Et en apparence la piété et régnant ce qui en fait la force. Wakiwa na mfano wa utauwa, lakini wakilikana linalo wakilikana neno. Bwana bariki sana. Wazi, wakati tunaona mambo haya miongoni mwetu, Bwana bariki sana. Amen. Tusimame, tusome neno. Tutasoma maandiko mawili. Andiko la kwanza ni Yohana sura ya 15 aya ya 5 aya ya 7. Na andiko la pili ni Yohana wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 27. Yohana 15 7. Yohana 15 7. Neno la Bwana linasema hivi. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Yohana wa kwanza sura ya pili aya 27. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Waraka wa kwanza Yohana sura ya pili mstari wa 27. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Amen. Bwana abariki kusema kwa neno lake tuketi. Amen. Bwana abariki sana. Hapa maombi yangu ni kwamba shetani asituvamie kwa kutupiga usingizi, watu waanze kusinzia. Unaona kama kwenye hawa ndugu zetu wengine wao wakati wa kuimba wanaimba kweli kweli.
Na wakati wanaanza kuhubiri neno, kiona wewe anasimama anatoka nje wewe anasimama. Lakini sisi tunajua ila kwamba kwa kanisani ni vizuri kumwambia Mungu lakini neno la Mungu ndio kitu cha kwanza. Bwana abariki sana. Na haya maandiko mawili tunasoma nataka kuongelea kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu bila msisimuko. Bwana awabariki sana. Haya ni mambo Malaki nne alileta wakati huu wa mwisho. Kwa hiyo naomba tu munisikilize kwa makini. Saa zingine ni kwa mara ya kwanza, lakini hii ndio sehemu ya neno Mungu aliyeandalia bibi harusi wa wakati wa mwisho. Bwana abariki sana. Jean 15 nous a dit ici, si vous demeurez en moi. Yohana 15 alisema kama mkikaa ndani yangu. Mes paroles demeurent en vous. Na maneno yangu yakakaa ndani yenu. Demandez tout ce que vous voulez. Ombeni chochote mnachotaka. Bwana bariki sana. Amen. Na neno la Mungu kukaa ndani ya mwanadamu sio kichwani. Bwana bariki sana. Amen. Ndani sio tumboni. Hapana. Kuna sehemu maalum Mungu aliandaa. Bwana bariki sana. Amen. Bwana bariki. Amina. Kwa hiyo tusikie kwanza vile nabii anasema mwenyewe. Na mnajua kwamba Mungu aligawanya desage. Aligawanya nyakati. Je à chaque moment il envoie quelqu'un avec un message pour un temps donné. Mungu alitenga ujumbe kwa ajili ya wakati fulani. Bwana bariki sana. Amen. Unajua nyakati saba sio? Kila kizazi kilikuwa na sehemu ya neno lake. Bwana bariki sana. Ndio hapo nabii anasema hivi kwenye ujumbe, kwa nini Bethlehem ndogo? Pourquoi la petite Bethlehem? Kwa nini Bethlehem ndogo? Tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 63 kifungo cha 128. Kwa nini Bethlehem ndogo? Tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 63 kifungo cha 128. Depuis le commencement. Tangu mwanzo. Dieu a assigné une portion de sa parole à chaque âge. Mungu alitenga sehemu ya neno lake kwa kila kizazi. Et chaque fois qu'un de ces âges s'est déroulé. Na kila wakati kizazi hicho kiliendelea. Kilipita. Kikapita. J'ai envoyé un prophète ouais, pour cet âge en question. Mungu alimutuma moja kwa moja mjumbe aliyepakwa mafuta kwa ajili ya kizazi hicho. Sinewe damai. Na kile kizazi kikisha pita, huyo anakuja hawezi kurudia tena kwenye ule ujumbe uliopita. Atakuwa na ujumbe wake wa wakati wake. Bwana bariki sana. Amen. Tuendelee. Ya ici un homme qui peut allumer la lumière. Hapa yupo mtu awezaye kuwasha nuru. Ta. Tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 63 kifungo cha 184. Ça doit être façonné en quelque chose d'autre. Inapaswa itengenezwe katika hali nyingine. Hapa Rabia alikuwa anaongea malkia wa Uingereza. Alienda kwenye kiwanda walikuwa wanatengeneza karatasi. Sasa wakati alifika pale walimuonesha matambaa machafu aliweka sehemu moja hivi. Nakauliza, hivi vitu ndio mnatumia kutoa makaratasi meupe hivi? Wakasema ndio. Wakati alienda wakachukua yale matambaa wakatengeneza karatasi wakaweka picha yake ya malkia wakampelekea. Bwana abariki sana. Amen. Sasa hapa nabii anataka kutuonesha kitu fulani. Ndio. Sema yale matambaa itakiwe yaingize kwenye kiwanda wachakachue watoe kitu kingine tofauti. Ndio anasema hivi. L'itère doit être façonné en Wesley. Ruta anapashwa atengenezwe katika Wesley. Na mwingine ni kwamba kizazi cha Luta ule ujumbe alikuwa nao ni kuhesabiwa haki. Tunadio hivyo. Itakiwa sasa Mungu achukue kuhesabiwa haki aingize kiwandani. Aboreshe kuhesabiwa haki ili amutoe sasa nani Wesley na kipindi cha utakaso. Ndio. Lita doit être façonné en Wesley et Wesley doit être façonné en pentecôtisme. Na Wesley anapaswa tengenezwe kwa Pentecost. Bwana bariki sana.
Wesley kuhesabiwa haki kutakaswa itagawa Mungu achukue utakaso auboreshe sasa tuwe na Pentecost. Pentecost ilikuwa ni kurejea kwa gharama ndani ya kanisa, ndio hivyo. Ndio. Et le pentecôtisme doit être façonné en Christ. Na upendekost au upendekost unapashwa utengenezwe katika Kristo. Bwana Marisan, upendekost wanachukua wanaotengeneza unatoa sasa sura ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo wakati wanachukua Wesley, wanaingiza Wesley anapotea, hayupo tena. Bwana Marisan. Sasa nabii anasema hivi. Ça passe par un processus. Inapitia mchakato. Bwana bariki sana. Nasikia. Sasa nasema hivi. Il en est de même pour l'évangile qui est passé par un processus. Hivyo ndivyo hivyo kwa injili ambayo na yenyewe ilipita katika mchakato. Hallelujah. Amen. Injili ilipitia katika mchakato. Tukichukua Luther. Bwana bariki sana. Amen. Ikatoka kwa Luther ikaenda kwa Wesley. Ni mchakato wa injili, lakini mwisho wa vyote ibidi itoe picha ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe leo hii. Ndio. Sasa anasema hivi. L'âge de Luther. Kizazi cha Luther. La justification. Kuhesabiwa haki. Nous croyons ça. Tunaliamini. De Wesley. Kizazi cha Wesley. De la sanctification. Utakaso. Nous croyons ça. Tunaliamini. Le pentecôtiste. Upendekost. De la restauration des dons. Kurejesha vipawa. Du Saint-Esprit. Vipawa vya Roho Mtakatifu. Nous croyons ça. Hilo tunaliamini. Certainement. Ujumbe wa malaki ni mabaki walioacha kwa watengenezaji. Jumla ya hiyo vitu ndio ujumbe tulionao leo. Ndio maana tunaamini katika kuhesabiwa haki, tunaamini kutakaso, tunaamini pia Roho Mtakatifu, majirisho ya Roho Mtakatifu, karama ndani ya kanisa, tunaamini vyote. Amen. Bwana bariki sana. Amen. Sasa anasema mais façonner tout cela ensemble. Sasa hayo yote yaweke kwa pamoja. Tuchukue vile wote Wesley nani wote Pentecost tuvikusanye vyote tuviingize sasa kwenye kiwanda. Ndio. Ndio anasema kwa mwingine na yoyo inapita kwenye mchakato. Ndio. Qu'est-ce que vous obtenez? Sasa mnapata nini? Jésus. Yesu. C'est vrai. Hiyo ni kweli. Le même hier aujourd'hui éternellement. Yeye yule jana leo na hata milele. Ça va produire Jésus. Zinapaswa kutengeneza kumleta Yesu. Yaani zile zote Mungu alichukua akachakachua leo hii tumepokea sio mwanadamu. Tumemopokea Yesu Kristo akiwa katika mwili wa mwanadamu. Amen. Bwana bariki sana. Amen. Kwa hiyo Wesley, Luther na wengine hawapo tena leo hii. Mungu katoa kitu kipya ni Yesu Kristo mwenyewe. Amen. Tuko pamoja? Ndio. Dieu tient sa parole. Mungu ashikilia neno lake. Ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 57 asubuhi ziko mbili. Ndio. Tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 57 asubuhi kifungo 86 hadi 87. Anasema hivi. Ensuite les pentecôtistes sont arrivés. Baada ya hapo wapentekoste walifika. Ndio sisi tumepokea kutoka wapentekoste, sio? Ndio. Bwana bariki sana. Ndio hivyo? Ndio. Sasa anasema hivi. Ensuite les pentecôtistes sont arrivés. Kisha wapentekoste walifika. Avec la restauration des dons. Wakiwa na kule kurejesha kwa vipawa. Historia ndo kumunona wakati Bwana wetu Yesu Kristo anarudi kwa Baba. Aliacha wanafunzi wake. Wanafunzi walienda paka wamemali. Ukisoma Nyakati 7 utaelewa. Bwana bariki sana. Amen. Ili ikizaji kia Luther kianze, kuna muda mrefu miaka mingi ilipita hapo. Bwana bariki sana. Na mnajua kwamba aliwasi kanisa Katoliki ndo nuru ikaanza. Na nabii alitoa ujumbe wa kurejesha kwa mti wa bibi harusi. Ndio. Si mnakumbuka? Ndio. Namna ilivyoanza. Ndio hivi vilianza sasa. Sasa wa Pentecost wakati wanakuja, ndio hapo Roho Mtakatifu anarudi kanisani kukiwa na karamu. Bwana bariki sana. Amen. Sasa kila walichokifanya sikia. Wao wanaona karama zinarudi. Mungu anarudisha. Et vous avez parlé en langue, et alors vous en avez fait une doctrine. Na mkao mlikuwa na kunena kwa lugha,
lakini mukayafanya sasa kwa nifundisho. Unasikia? Ndio hapo walianza makosa. Nabii anasema, et ensuite, na kisha, qu'est-il arrivé? Votre lumière s'est éteinte. Sasa, ilitokea nini baada ya hapo? Nuru yenu ilizima. Mungu alirudisha karama ndani ya kanisa, wakaanza kunena kwa lugha kutoa unabii na vile vitu vingine. Sasa wakafanya vikawa fundisho. Bwana bariki sana. Amen. Na sasa kile kilichotokea, nuru yao ikafifia. Kwa nini? Mungu hawezi kamwe kubaki kwenye dhehebu. Dini iliyotengenezwa na wanadamu ndio hakawaje. Qu'est-ce qu'il y a? Sasa kuna nini? C'est parce que vous ne vous en êtes pas tenu à la parole. Ni kwa sababu hamkusimama na kushikilia neno. Neno. Waliacha neno na Mungu, wakachukua sasa mafundisho yao wakayasimamia. 87. Nabii anasema, "Nous développons la parole de Dieu." Tunainua au tunaendeleza neno la Mungu. Nous devons développer à mesure que la parole de Dieu se développe. Na tunapaswa kuendelea kadiri neno la Bwana linaendelea. Unao Kiswahili hapo? Wewe udumu. Hauko kwa Kiswahili hapo? Hauko kwa Kiingereza? Bwana bariki sana. Mnaelewa? Nabii anasema hivi. Nous devons développer la parole de Dieu. Lazima ni kuendeleza ni neno. Kukuza. Okay. Développer ça. Kukuza neno la Mungu. Ndiyo. Na sisi pia ibidi tukue kadri neno la Mungu linakuwa. Ndiyo. Bwana bariki sana. Tusibaki nyuma. Nguzo na moto linasogea na sisi tunafanya nini? Tunasoge. Kwa hiyo tusibaki kwa yale tuliopokea kwa Pentecost. Tusogee na neno. Tusikie leo hii sehemu yetu iko wapi. Bwana bariki sana. Tunasikia Pentecost walifanya kosa ya nini? Wakachukua kunena kwa lugha na vinginevyo, wakafanya sasa vinakuwa fundisho. Bwana bariki sana. Amen. Ile fundisho sikia sasa fundisho lile. Aujourd'hui cette écriture est accomplie. Leo maandiko haya yametimia. Tarehe 19 mwezi wa 2 mwaka 65 kifungu cha 145. Il y a longtemps qu'ils ont oublié cela. Muda umekuwa mrefu sana waliisha sahau jambo hilo. Parce qu'ils ont classifié les dons du Saint-Esprit, le parler en langue comme signe initial. Kwa sababu wao walichukulia kule kunena kwa lugha na kufasiri lugha kwamba ni ishara ya kimsingi. Anasema hivi. Yes. Wapentekoste walichukua kunena kwa lugha ikawa kama ishara pekee inayomaanisha kwamba unapokea Roho Mtakatifu. Wakati unanena kwa lugha kwao inakuwa kwamba ndio uthibitisho kwamba unapokea Roho Mtakatifu. Unaona? Wanaharibu neno la Mungu. Na Mungu hajasema hivyo. Wao sasa wanatengeneza. Ndio maana unasikia nabii anasema kwamba madhehebu yalifunga Roho Mtakatifu. Kufunga Roho Mtakatifu ni kuchukua Roho Mtakatifu kumwambatanisha na vitu ambavyo Mungu hajasema ya kwamba ishara ni kunena kwa lugha. Bwana bariki sana. Ndio hapo walifunga nani zebu kuanzia Luther wale wengine walifunga Roho Mtakatifu. Nabii anasema nini? Twende. La fête des trompettes, sikukuu ya barakumu, tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 68. Kwa nini nasoma sana? Naweza nikaongea maneno yangu, nikawapatia vitu vingine. Narudia kanda. Na hili somo ni tata, ni lazima tusome tusikie yale nabii anayosema mwenyewe. Bwana bariki sana. Amen. Nasema sikukuu ya barakumu, tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 68 asubuhi, kifungo cha 243. Le Saint-Esprit a été lié par ce fleuve dénominationnel. Roho Mtakatifu alifungwa na hiyo mi, na hii mito ya kizehebu. Depuis près de 2000 ans. Ni kipindi kabisa karibu miaka 2000. Walifunga Roho Mtakatifu kivipi? Walikataa kufuata maelekezo ya Mungu. Namna aliwaambia kuhusu Roho Mtakatifu akasema, wewe umeruka kwa kunena kwa lugha ndio ishara kwamba wewe una Roho Mtakatifu. Ukianguka chini ukidiviringita unapokea Roho Mtakatifu.
Bwana bariki sana. Ila sisi tunaongelea kuhusu Roho Mtakatifu bila msisimuko. Sasa nasema hivi. Sikia sasa. Mais lakini il doit être délié au temps du soir. Lakini wakati wa jioni anapaswa kuwa huru. Alleluia. Roho Mtakatifu atafungulia wakati wa jioni. Ndio. Par le message du temps du soir. Kwa njia ya ujumbe wa wakati wa jioni. Bwana bariki sana. Madhehebu walifunga Roho Mtakatifu kati ndani ya miaka 2000. Lakini wakati wa jioni Mungu atatupelekea Elia nabii aje aturudishe kwenye misingi ya babu zetu wa mitume. Roho Mtakatifu wa kweli ndani ya kanisa. Ndio vile kwa vigumu kunena kwa lugha, mtu mtasikia nabii kuna neno kwa lugha leo natoka pale natembea na mke wa mtu. Ndio Roho Mtakatifu huyo. Hapana. Kwa hiyo walichanganya watu mno. Ndio. Le Saint-Esprit dans l'église de nouveau. Roho Mtakatifu kwa ndani ya kanisa upya. Christ lui-même. Kristo mwenyewe. Haleluya. Anasema Roho Mtakatifu amerudia tena ndani ya kanisa. Kristo mwenyewe. Révélé dans la chair humaine. Haleluya. Amefunuliwa katika mwili wa kibinadamu. Haleluya. Roho Mtakatifu leo. Roho anasema Saman, Christ lui-même, révélé dans la chair humaine. Amefunuliwa katika mwili wa mwanadamu. Au temps du soir. Wakati wa jioni. Il a dit. Alisema. Il a promis. Aliahidi. Alisema na aliahidi. Sasa nabii anasema kwamba Roho Mtakatifu ni mtu. Ndio. Haleluya. Amen. Na Roho Mtakatifu ni mtu. Utu wa Yesu Kristo ndio Roho Mtakatifu. Ndio. Bwana bariki sana. Amen. Unaona? Amen. Kuna ufalme na mfalme. Ndio. Ni vitu viwili tofauti. Ndio. Tunaye Mungu. Lakini uungu wake, Mungu sio mwivu na uungu wake. Ametupa uungu wake. Roho Mtakatifu na nako ni uungu. Ndio. Haleluya. Kwa hiyo utu wa Yesu Kristo ndio Roho Mtakatifu. Ndio. Ndio maana Roho Mtakatifu ni mtu. Ndio. Bwana bariki sana. Amen. Yaani Roho Mtakatifu sasa ni mtu, wewe unasema kama ni kunena kwa lugha tofauti. Tofauti sana. Kunena kwa lugha ni certain don du Saint-Esprit. Ni karama ya Roho Mtakatifu. Sio Roho Mtakatifu. Bwana bariki sana. Amen. Sasa sehemu yetu sisi ya wakati wa mwisho ni nini? Bwana bariki sana. Kuhusiana na ubatizo wa Roho Mtakatifu bila msisimuko. Tuchukue. Monsieur, est-ce le temps de la fin? Mabwana, je ni ishara ya wakati wa mwisho? Tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 62 jioni kifungu cha 248. Sasa kwa Kiswahili ibidi uende Kiingereza ukipata hiyo paragraph na kugeuza sasa kwa Kiswahili. Para ya 248 na para ya 260. Mabwana, eti ni wakati wa mwisho tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 62 jioni kifungu cha 248 na 260. Le mystère. Siri. Hapa nabii anaanza kutaja siri ambaye Mungu alimtuma kufunua leo hii kwa bibi harusi. Ndio. Sasa nasema le mystère, siri. Siri kwa wingi. Voici le mystère. Tazama siri. Siri. Un mystère est une écriture. Siri ni andiko. Est une vérité qui a été préalablement cachée. Ni kweli ambayo hapo zamani lifichwa. Et qui est maintenant révélé divinement. Lakini sasa imefunuliwa kiungu. Haleluya. Bwana bariki. Mnaona wakati wote walikuwa wanabatiza watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu bila kuelewa. Biblia ilikuwepo. Mungu alificha. Itakiwa Malaki ne ade leo hii. Asoma mbio watu kama wakati Bwana aliongea Mathayo 28. Ndio. Mwende mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wala ambao siku ya Pentecost alisema naye na nitarudi. Haleluya. Siku alirudi ya Pentecost, wala alikuwa na Yesu wanafunzi wake? Sio, alikuwa na maneno yake mwisho. Ndio. Nendeni mkaufanye wanafunzi wako kwa kuwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndio maana neno hili huwezi ukalistike kwa kimwili. Neno hili ni roho. Ibidi uzaliwe mara pili uelewe kile Mungu alikuwa anasema. Amen. Amen. Sasa wanafunzi hawakukulupuka kwanza kuhubiri. Walipanda gorofani. Ndio. Kusubiri kwamba
Wakati walikimbia wao wenyewe walikuwa wanofia kwa ajili ya maisha yao. Waliua bwana wao. Wakaenda kujificha huko. Mlango waliweka komeo kabisa. Mtu asiingie hapa. Hallelujah. Amen. Lakini wakati yeye mwenyewe alishuka akaingia ndani yao wakawa wadasili. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wakawa wadasili wakashuka na neno la nguvu. Ndio. Bwana bariki sana. Amen. Mhubiri wakaambia watu mnadua. Hey. Wewe uliye msulubisha hamudui. Ndio. Bwana anafanya. Huyu Yesu Kristo. Bwana mliye msulubisha. Ah! Kumbe alikuwa Mesi. Ah! Tumetenda kitu kibaya. Sasa tunaona kama tunisha kwa tufanyeje? Hallelujah. Amen. Akaambia tubuni dhambi zenu na mkabatize kwa jina la nani? La Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapana. Ah, ufunuo umekuja sasa kwa jina la Yesu. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni sifa ya mtu huyu mmoja. Amen. Wakati wa agano la kale Mungu alikuwa anatemea na watoto wa Israeli akiwa guzo la moto, ilikuwa ni Mungu Baba. Wakati wa Yesu Kristo, Mungu pamoja nasi, Mwana. Leo hii, anafanya kazi kama Roho Mtakatifu. Amen. Bwana bariki sana. Amen. Bwana bariki. Amen. Kwa hiyo, ndio nasema hapa kwamba, siri ni andiko, limeandikwa ndani ya Biblia hii. Lakini, limefunuliwa kiungu, ili uelewe, ibidi uwe na uungu ndani yako. Amen. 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 Numana nasema, il y a un élément surnaturel qui reste toujours attaché malgré la révélation. Ah, kuna jambo fulani la kiro la kiungu ambalo bado linaendelea kushikamana. Neno lile lishafunuliwa tayari. Amen. Lakini kuna baki kitu ka kiungu kanaambatana na ile andiko. Bwana bariki sana. Amen. Bwana bariki sana. Sasa naanza kutaja. Le plus grand mystère et le grand mystère sont. Siri ku na siri ku ndo hizi. Kifungu sasa kia 260. Anaanza kutaja siri kubwa. Ndio. Bwana bariki sana. Sasa 260 anataja. Ndio. Le mystère du baptême du Saint-Esprit. Siri ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sans sensation. Bila mishtuko mishtuko. Bila msisimuko. Ndio. Mais la personne de Christ. Lakini mtu ule utu wa Kristo. Alléluia. Accomplissant en vous le même œuvre qu'il avait faite. Akitenda ndani yenu zile kazi alizozifanya. Sikia hii maneno, anasema utu wa Kristo. Hadasema utu wa Yesu. Alléluia. Amen. Yesu alikuwa na mwanzo na alikuwa na mwisho. Ndugu umetukwazisha. Hapana, wewe ndio hujaelewa maandiko. Mungu hawezi kuzaliwa. Yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Lakini kwa kuona kwamba watoto wake walipotea katika dhambi, nifanyeje? Akawa jamaa wa karibu mkombozi. Ndio. Mungu akade kukopa tumbo la Mariamu. Ndio. Ili alizaliwe kama mwanadamu, aonje magonjwa yule nao, umasikini na njaa ili abijue. Haleluya. Amen. Sasa ilitakiwa kutoa damu ndio kutukomboa. Angetoaje? Yalikuwa Mungu aliyejaza dunia nzima. Ndio akachukua ile umbo, akazaliwa kama mtoto. Ndio. Ndio. Amen. Bwana bariki sana. Amen. Ili amwage damu atukomboe. Ndio. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa ni Mungu akiwa kazini kwa kukomboa wewe. Amen. Bwana bariki. Kwa hiyo alizaliwa. Alikuwa na tarehe ya kuzaliwa. Ndio. Na kuna tarehe ya alikufa. Ndio. Ni ule mwili ulikuwa ni kinyago Mungu alikuwa anatumia. Mungu aliketi ndani yake akiwa anaongoza ule mwili. Ndio maana alisema kwamba siwezi kufanya chochote mpaka kile Baba ataniambi. Na Baba alikaa wapi? Ndani yake. Mwanafunzi wake Filipo. Ah, Bwana umetuchosha. Kila siku natambia Baba. Leo hii nataka uoneshe Baba nirizike. Ah, mwanafunzi wao. Siku zote hii niko na nini? Amuliwana Baba. Hallelujah. Hallelujah. Aliyeniwana mimi na mwana nani? Baba yangu. Baba alikaa ndani. Ndio. Bwana bariki sana. Amen. Ndopo sasa nasema hivi, Kristo hana na mwanzo, hana na mwisho, ni Melkisedeki. Ndiye Mungu.
Bwana bariki sana. Ndio maana tunabatiza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama ulibatizwa kwa jina la Yesu ni ubatizo batili. Kule Israeli wa Yesu walikuwepo wengi. Bwana bariki sana. Amen. Bwana bariki. Amen. Kwa hiyo mwanadamu shuleni tulisoma kwamba ana sehemu tatu. Ndio. Ndio. Kuna kichwa, kuna kifua na miguu. Hiyo ni sayansi. Lakini kwa Mungu mwanadamu ana sehemu tatu. Kuna mwili huu. Ndani ya mwili kuna nini? Roho. Kuna roho. Na ndani ya roho kuna nafsi. Mtu ana vipande hivi vitatu. Sikia sasa. Wathesalonikia wa 5:5 haya ile ya 23. Ndio mtu tafutie kwa haraka. Wathesalonikia 5 aya ya 23. Aliyepata asome. Wathesalonikia wa kwanza. Que la paix de Dieu vous sanctifie lui-même entière et que tout votre être, l'esprit, l'âme, hein? Sura ya 5 23. Ndio. Mungu wa amani mwenyewe awatakasae kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili. Sikia tade vizuri, awatakase nani? Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu. Bwana wabariki sana. Mwanadamu ana sehemu tatu. Bwana wabariki sana. Amen. Mwili huu ulitoka udongoni, mavumbini utarudi, lakini roho wako inategemea. Ilitoka kwa nani? Bwana wabariki. Ilitoka kwa Mungu au kwa shetani? Bwana wabariki sana. Na hapo kuna nafsi ya mwanadamu. Sasa sikia kile nabii anasema. Ndio. Les œuvres sont la foi exprimée. Kazi ni imani yodhihirishwa. Tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 63 kifungo cha 205 hadi 206 tutaruka kusoma 209. Sikia vile nabii anafafanua haya mambo vizuri. Ndio. Or, le corps extérieur a 5 voies d'accès par lesquelles entre en contact avec votre demeure terrestre. Lakini mwili wa nje una hisia tano au njia tano za kuwasiliana na ulimwengu wa hapa duniani. Si ndio hivyo? Nabii anaanza kutaja la vue. Macho kuona, le goût, kuonja, le toucher, kugusa, l'odorat, kunusa, l'ouïe, kusikia. Si ndio hivyo? Ndio. Hivi ndio vinatusaidia tuwasiliane na ulimwengu. Lakini pia ndio milango inayoingiza dhambi ndani yetu. Kwa hiyo huu mwili hauhusiani na mambo ya kiroho hata kidogo. Bwana wabariki sana. Amen. Na wewe hapo ndio unapenda kujipamba. Hii kitu bure. Ni mavumbi tu. Baki kwenye asili yako vile Mungu alivyokuumba. Amen. L'intérieur. Kule ndani. Qui est l'esprit? Ambaye ni roho. A 5 sens. Naye ana hisia 5. Hallelujah. Mwili una hisia 5 na roho yako pia ina hisia 5. Na nabii anataja. La conscience, dhamira. Dhamira. L'amour. Upendo. Ainsi de suite. Kuna ukarimu. Kaza. Hisia ya nini? Ya roho. Ndio. Kwani mtu apendi watu, roho yake mbaya. Bwana bariki sana. Amen. Tunasikia tunamaliza na mwili, tunamaliza na roho. Kuna wakati sasa nafsi. Ndio. Sasa nasema, "Mais l'intérieur de cela." Lakini ndani ya roho. L'âme. Nafsi. L'âme a une seule chose. Nafsi ina jambo moja tu. Cela où vous vivez. Hapo ndipo naishi. Bwana bariki sana. Nafsi inandia moja tu.
Aiza ni imani hapo ni Mungu aneketi ndani ya nafsi yako anaweka kiti cha enzi aiza ni kutokuamini nami shetani mwenyewe amekaa ndani ya nafsi yako. Bwana bariki sana. Amen. 206. L'esprit sigeni sasa. Ni kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu bila msisimuko. Mnasikia? Sasa nabii anaanza kufafanua. Roho Mtakatifu wa kweli anaweza akakushukia akabatiza mwili wako. Wakati anabatiza mwili kwa kuwa ni Mungu unaweza ukaanguka, unaweza kupata mtikisiko, lakini sio Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho Mtakatifu anaweza akashukia roho wako. Unaweza tukatana kwa ruka, ukatoa unabii, ukahubiri hivi nawe uhubiri. Bado sio Roho Mtakatifu. Bwana bariki sana. Lakini wakati Roho Mtakatifu mwenyewe anashuka ndani ya nafsi, hakuna msisimko, hakuna chochote. Ila utapitia uzoefu fulani. Na ule uzoefu utautambua vipi? Haleluya. Amen. Utaona maisha yako yanabadilika automatically. Ndio. Sikia sasa nabii kila anachokisema. Mhm. Ili l'esprit peut venir ici à l'extérieur. Roho anaweza kuja hapa nje. Et vous vendre. Na kukupaka mafuta. Pour que vous fassiez une certaine chose. Ili kwamba ufanye jambo fulani. Et vous la faites. Na unalafu. Mais ça ne veut pas dire que vous êtes sauvé. Lakini hiyo haimaanishi kwamba umeokolewa. Ndio maana kwenye huduma mwingine anasema unaweza kubatizwa na Roho Mtakatifu lakini uende kuzimu. Bwana bariki sana. Amen. Mwanasia, sasa hapa anaendelea anasema hivi. Le Saint-Esprit, Roho Mtakatifu, peut vous vendre. Anaweza kukuvuvia. Pourtant, ça ne veut pas dire que vous êtes sauvé. Lakini haimaanishi kwamba umeokolewa. C'est cette âme. Ni nafsi ile. À l'intérieur. Kule ndani. Qui ne meurt jamais. Asiye kufa. Elle a la vie éternelle. Ana uzima milele. Hallelujah. Amen. Bwana bariki sana. Amen. Ni nafsi ndio wewe mwenyewe. Wakati hapa tunasema ni ndugu chite. Ndio. Hamudawai kuniona. Chite hamudawai hii ni nyumba. Chita anaishi ndani ya nyumba hii. Siku nitavua hii suti ya kuoza. Wale watakatifu watakaofufuka tutakutana ndio watanyona chita wa kweli. Na maana anasema kwamba fulani kafa. Mwili wake uko moto inakuwaje tena? Kumbi mwanadamu ni nafsi yake. Bwana bariki sana. Sasa anasema hivi. 209. Lakini quand se dirige à partir de l'intérieur. Kama inaongozwa kutoka ndani ndani. Wakati Roho Mtakatifu anashuka kupitia nafsi yako. Kitu gani kitatokea? Cela réunit le tout le reste. Hilo linakusanya yote. Sikia. Roho Mtakatifu anaanzia kule nafsini, sio? Bwana bariki sana. Amen. Kule ndio kuna mnara wa kuongezea, kuongoza nao watu. Kiti cha enzi. Sasa anasema anakusanya roho wako. Anakusanya na mwili. Anaanza sasa kuwa shuruti. Ndio hivi, kushurutisha roho na mwili wako. Ndio maana anasema kwamba ibidi mwili huu utii kukiri kwangu. Mimi ni Mkristo, siwezi kapeleka mwili wangu ukafanya ukahaba. Siwezi kupeleka mwili wangu uende ukafanya uchafu wote. Yale maamuzi yanatoka ndani ya nafsi yangu, Mungu yuko ndani. Na kama ndani ya nafsi yako ni kutokuamini, ndio maana haraka unaenda kufanya mabaya. Ndio maana anasema kwamba kama inaanzia kule ndani itakusanya roho, itakusanya mwili. C'est le poteau indicateur. Huo ni munara wa kuongozea. C'est la tour de contrôle. Yani munara wa kuongoza. L'intérieur de l'intérieur. Ni ndani ya ndani. L'âme contrôle l'esprit. Le nafsi inaongoza roho. Et l'esprit contrôle le corps. Na roho inaongoza mwili. Amen, amen. Amen, amen. Mnasikia? Amen. Bwana bariki sana. Kwa hiyo Mungu hakai humo. Kama wewe unatafakari, unapenda sana kuhodi neno, ndio kwamba ni shetani anayekusumbua. Mungu yuko ndani. Akiwemo ni yeye mwenyewe ataitikia amina kwa neno lake.
Bwana bariki sana. Amen. L'union d'un seul Dieu dans la seule église. Umoja wa Mungu ndani ya kanisa. Amen. Ulihubiriwa tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 58 dioni kifungo cha 70 na 71. Ndio. Me, lakini qu'est-ce même homme prenne le peu de connaissances qu'il a dans la tête. Lakini mtu huyo apate ujuzi kidogo alio nao kule kichwani. Le remette à Dieu. Ampe Mungu. Et laisse l'esprit de Dieu vivant descendre dans son cœur. Na aachie roho wa Mungu aliye hai ashuke moyoni mwake. Mungu anakuambia hivi. Usomi wako, utu wako ule wa neno mkabidhi Mungu. Na wote sasa Roho Mtakatifu wa Mungu ashuke aliye hai ashuke ndani ya moyo wako. Aha. Ha, sema hivi. Il appellera toute la parole de Dieu, la vérité. Alléluia. Huyo mtu ataliita neno la Mungu lote kweli. Alléluia. Anatoa kutokuamini, usomi ni kutokuamini. Anataka ajue kile kitu aelewe kulingana na akili zake. Lakini neno la Mungu tunaliamini. Hata likinipinga mimi naitikia tu amina. Ndio maana anamwambia wewe msomi, toa kwanza ule usomi wako. Acha neno la Mungu lipate nafasi mule. Ndio hapo utamwona Mungu mzima mzima, utaanza kuitikia amina kwa kila neno. Amen. Sasa anasema hivi, toute promesse divine, alors il peut accomplir quelque chose pour Dieu. Na kila ahadi ya kiungu hipo hivyo ataweza kutenda kila jambo kwa ajili ya Mungu. 71. Voyez-vous? Mnaona hilo? Cette petite partie. Kale ka sehemu kadogo. Nabii alikuwa anasema kwamba ndani ya moyo wa mwanadamu katikati kuna katundu, hakana wanadamu wana nini? Ndio hapo nafsi ya mtu inakaa. Wanadamu walibisha. Wakaenda kufanya utafiti wakakuta kwamba kila alichosema ni ukweli. Ndio hapo anasema kale katundu. Cette petite partie, ce compartiment dans le cœur de l'homme. Kale ka sehemu ndani ya moyo wa mwanadamu. Je la fela. Mungu alikatengeneza pale. A l'intérieur. Kule ndani. Pour lui-même. Kwa ajili yake mwenyewe. Ah. C'est son poste de commande. Hapo ndipo pana mnara wake wa kuongozea. Mnaelewa? Mungu anaongezea wapi? Kiti cha enzi cha tatu kiko wapi? Nafsini mwa mtu. Ndani ya moyo wako na ya nafsi yako. Bwana bariki sana. Kiti cha enzi cha kwanza kilikuwa mbinguni. Kiti cha enzi cha pili kilikuwa ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Leo hii kiti cha enzi kiko ndani ya bibi harusi. Ndio maana hili neno na kuhubiria ni hukumu na ni neema kwako. Unakubali, unasamewa, unaingia mbinguni. Unakataa, ni hukumu tayari. Il s'installe là pour vous contrôler. Anajikita pale kwa ajili ya kukuongoza. Yeye mwenyewe, Mungu mwenyewe, anaweka makao yake ndani ya nafsi yako ili akukontrol vizuri. Cet endroit lui appartient. Ile sehemu ile ni sehemu ni ya kwake. C'est de là qu'il envoie ce message. Alléluia. Ni kutokea pale anatuma ujumbe wake. Du poste de commandement. Kwa hiyo ni sehemu ya kuongozia. Ile andiko tulisoma ya kwamba neno la Mungu likae ndani yenu, neno la Mungu likae ndani ya nafsi yako. Ndio maana wakati tulikuwa tunaongea kuhusu kuzaliwa mara pili. Kuzaliwa mara pili ni kwamba Mungu amekuumba upya, amekupa moyo wa nyama, moyo ambao unasikia neno la Mungu linapata nafasi. Bwana bariki sana. Amen. Ila andiko tunataka chukua Warumi 10 lakini tokoe muda. Bwana bariki sana. Amen. Chukue sasa Jehova dire tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 58 kifungu cha 52 mwisho kabisa wa hiyo paragraph. Nabii anasema hivi, soyez sincère. Iweni wanyofu. Voudrez-vous le faire? Je, mnaweza mkafanya hivyo? Le message vous est adressé.
Ujume ni kwa ajili yenu. Le Saint-Esprit est ici. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Si vous n'êtes pas né de nouveau, kama hujazaliwa upya, si vous ne connaissez pas Dieu, kama hamumjui Mungu, alors, hivyo basi, le véritable Dieu, Mungu wa kweli, par le baptême du Saint-Esprit, kwa ubatizo Roho Mtakatifu, dans votre âme, katika nafsi yenu, c'est donc l'unique qui vous ressuscitera. Ni aina hiyo ya uzima tu itakayo kufufua. Bwana wabariki. Amen. Tunaongelea kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu bila msisimko. Sikia maneno nabii anayoyasema. Na nabii alitoa haya maneno wapi? Nabii sio yeye. Hii nguzo ya moto ile mnaona pale ilikuwa ndani yake ikiwa inatafsiri Biblia. Ndio. Haya maneno sio ya Branham, ni maneno ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Maana nimewaambia leo hii tumempokea Mungu mwenyewe. Amen. Bwana bariki sana. Anasema hivi, kama wewe hutazaliwa mara ya pili, kama wewe hutamjua Mungu, hapo sasa Mungu wa kweli kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu ndani ya nafsi yako ndio kitu pekee ambacho kinakupa uzima wa kukufufua. Bwana bariki sana. Amen. Twende. Le seul lieu d'adoration auquel Dieu a pourvu. Mahali pekee Mungu anaabudiwa. Mahali pekee Mungu aliandaa pa kuabudia tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 65 asubuhi kifungo cha 275. Tarehe 28 mwezi wa 11 65 kifungo cha 275. Mais une fois que le Saint-Esprit, lakini mara tu Roho Mtakatifu, la vraie parole entre réellement en vous, neno la kweli linaingia kabisa kabisa ndani yenu. Bwana bariki sana. Amen. Roho Mtakatifu bila msisimuko ni wakati Mungu anashuka. Anaingia ndani ya nafsi yako. Na Mungu tunaye mwabudu leo ni nani? Unisamee. Ninasikia kwa ananiambia kwamba wachaga wanaombaka Yesu na Maria. Wanachanganya vyote pamoja. Sasa Mungu yuko wapi? Ni Yesu au ni Maria? Bibi harusi wa Bwana. Bwana wako harusi ni nani? Ni Yesu. Leo hii Yesu wa hii ngo yupo. Hii. Uyu. Wa muonekano yupo leo. Eh? Uyu hayupo leo hii. Na sisi hatujapata ahadi ya kwamba uyu tutamuona leo hii. Tutamulaki. Bwana bariki sana. Mume wangu mimi ni neno la wakati huu. Sasa simunajua kwamba tunategemea kwetu kwenye unyakuo. Ndiyo. Kwenye unyakuo tunaenda sini karamu. Tushafunga ndoa. Inakuwaje ufunge ndoa na mume ambaye humjui? Inawezekana mchungaji wangu chonzo? Sibidi umjue vizuri. Sio hivyo? Mume wako ni neno. Hapo tunaimba vizuri. Bibi harusi ne anaungana na bwana harusi. Eh? Bwana harusi neno. Wewe ni material kutoka kwa Mungu. Mungu ni neno, wewe ni Mungu ni neno. Bwana wako leo hii ni neno. Ndio maana watu wanachanganya. Naomba Mungu aliye mbinguni. Mungu tangia ashuke siku ya Pentecost, hayuko mbinguni. Mungu yuko duniani, yuko ndani yako. Nabii anasema siku ambaye Mungu atarudi numba atarudi dunia itachanganyikiwa. Atarudi lini? Wakati wa unyakuo. Ibidi roho tunaye mwili huko pale huna na roho kwenye kiti cha enzi. Ule mwili unatutetea huko pale kwenye kiti cha enzi hauna na roho. Roho ilikuwa ndani ndio hii tunayo. Bwana bariki sana. Sasa wakati hii ni somo lingine. Wakati ataanza safari, kashaanza safari. Hayuko tena mbinguni. Unajua hiyo? Ndio. Watesalonika. Kwanza ni nini? Ndio ujumbe huu. Kwa hiyo kashaanza safari. Atua ya mwisho. Atachuka kuchukua roho tunazo. Hii roho wale waliola atakuwa kuchukua roho zao anarudi nao. Kwa nini?
Nafsi zao ziko wapi? Kiwango cha sita. Ufufuko sasa ibidi atoke kule, afate nafsi, roho, irudi yende ikachukue nafsi ziko kule madhabahuni, kiwango cha sita. Hapo ndio wataanza safari ya kwenda kufufua mili. Haleluya. Amen. Ndio kuja kwa pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana bariki sana. Sasa nitaka kufafanua hapa vizuri. Bwana bariki sana. Amen. C'est sino? Anasema, mais une fois que le Saint-Esprit, la vraie parole entre réellement en vous, la parole Jésus. Lakini mara tu Roho Mtakatifu wa kweli, neno la kweli likiingia kweli kweli ndani yenu. Alors frère, le message n'est plus un secret pour vous. Basi hapo ndugu, ujumbe si siri tena kwenu. Ujumbe unakuwa wazi kwako. Bwana barisa. Et vous le connaissez. Na mnamjua. Frère, ndugu, il est tout à fait clair devant vous. Eh, yani linakuwa ni wazi bayana mbele zenu. Alleluia. Amen. Yesu aliwe. Amen. Yani nabii mwenye tamuka anasema, Mungu atukuliwe. Amen. Alleluia. Kwa nini? Roho Mtakatifu leo hii ni neno ndani ya nafsi yako. Bwana bariki sana. Amen. Upentekoste haupo tena. Hii ni sehemu ya bibi harusi wa leo. Bwana bariki sana. Sasa sikia ujumbe wa neema. Le message de grâce le 27 août 61. Ujumbe wa neema 61:08-27. Bwana bariki sana. Kifungo cha 39. Naambia anasema hivi. Quelqu'un m'a demandé. Mtu fulani aliniuliza. Haleluya. Wakati Roho Mungu aliyeumba mbingu na nchi anashuka, neno linaingia ndani yako, hakuna msisimko ila kuna kitu utaiji. Bwana bariki sana. Amen. Yeye nabii anasema mwanamke hawezi kuzaa bila kujua kwamba amezaa, hata akiwa chizi atadu. Ndio hivyo. Ndio ujumbe huo. Anasema hivi. Quelqu'un m'a demandé. Mtu fulani aliuliza. N'avez-vous pas envie de crier? Je, hutamani kabisa kupiga kelele? Wakati ile roho bila msisimko inashuka. Uwezo kalalamika? Anasema kwamba no. Hapana. Je n'ai pas envie de crier. Mimi sina haja ya kulia. Ces expériences ne vous donnent jamais l'envie de crier. Yani uzoefu ule haukupi shauku ya kulalamika. Elle vous donne la certitude que vous êtes ancré quelque part. Inakupa uhakikisho ya kwamba umeweka nanga mahali fulani. Haleluya. Amen. Ule uzoefu unakuhakikishia kwamba umeweka nanga mahali fulani. Haleluya. Ili vous êtes convaincu. Na hapo una uhakika. Bwana bariki sana. Qu'il y a quelque chose qui vous parle. Jusqu'à un sentiment de satisfaction. Yani unajisikia kwamba kuna kitu fulani kinakuhakikishia kwamba kinaongea na wewe. Ndiyo. Na wewe pia unarizika. Haleluya. Amen. Bwana bariki sana. Amen. Haya maneno ya nabii. Aha. Mungu awabariki. Waliopitia hapa Bwana awabariki sana. Amen. Ndio maana unaweza kuona tu mtu anacheka hapo na mwangalie kama chizi. Kuna kitu. Sidasema usianguke. Ndugu Chita adasema hivyo. Unaweza kaanguka, unaweza kalia. Sawa, ni vizuri. Sasa maisha yako yale yatafuti yatabadilika au ni yale yale? Kama ni yale yale, ni pepo alikuangusha. Narudi kwenye ujumbe ule. Leo andiko limetimia tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 65 kifungo cha 146. Nabii anasema hivi. Le Saint-Esprit, Roho Mtakatifu, c'est la parole de Dieu en vous. Ni neno la Mungu ndani yako. Hapa sasa ni clear. Ni wazi. Hakuna mdada. Le Saint-Esprit, Roho Mtakatifu, c'est la parole de Dieu en vous. Ni neno la Mungu ndani yako. Qui s'identifie, ambaye anajithibitisha, inajitambulisha, en acceptant cette parole. Akikubali neno hili. Anasema hivi, Roho Mtakatifu ni neno la Mungu ndani yako, likijitambulisha kwa kuamini neno hili, ujumbe huu wa wakati wa mwisho. Amen.
Sinon, ça ne peut pas être le Saint-Esprit. Kama si hivyo, basi haweza kawa Roho Mtakatifu. Si on dit que c'est le Saint-Esprit, wakisema ni Roho Mtakatifu, et qu'on réunit une seule parole de cette Bible, na baadaye uka kata neno moja tu ya Biblia hii, ça ne peut pas être le Saint-Esprit. Huyo si Roho Mtakatifu. C'est ça la preuve. Hiyo huo ndio uhakikisho. Ah, unasikia ni naye Roho Mtakatifu anakusomea andiko anasema ah siamini. Sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni neno. Ataitikia amina kwa neno lake lote. Amen. Bwana bariki sana. Amen. Sasa sikieni wakati tunaenda kumalizia sasa. Nabii anasema hivi kwenye ujumbe wa Ibrania sura ya 5 na ya 6 sehemu ya kwanza. Ndio. Hebrews chapter 5 et 6 première partie. Wa Ibrania sura ya 5 na 6 sehemu ya kwanza. Tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 57 asubuhi. Kifungo cha 135 hadi 138. Ukiona kumejitokeza mtu kwamba ni nabii. Kuna test moja tu. Kuna kipimo kimoja tu. TBS ya kutumia. Eh ndio. GPS si mnajua. Bwana bariki sana. TBS ya kutumia ni neno. Ili uhakikishe wewe ni wa kweli au na wewe ni neno. Amen. Bwana bariki sana. Amen. Sasa nabii anasema hiyo kifungu ya 135. Eh bien. Vema. C'est ce que je dois je sais que je dois trembler. Ninajua kwamba naweza kutetemeka. Je peux sauter. Naweza kuruka. Faire ces choses. Naweza kufanya mambo hayo. Ndio hata mimi naweza nikafanya. Vous n'avez pas à faire quoi que ce soit. Hauna haja kufanya jambo lolote. Vous avez déjà fait ce qu'il fallait. Umekwisha fanya kilichotakiwa kufanya. Dieu vous a fait passer de la mort à la vie. Mungu amekutoa kwenye mauti kukupeleka uzimani. Wakati ulimkubali Yesu Kristo kama ni mwokozi wangu, moja kwa moja alikutoa mautini na akakupeleka uzimani. Ibidi waamini ndio maana anasema bila imani huwezi kumpendeza Mungu. Amina kwa Mungu ameniokoa. Hiyo siku alisamea dhambi zangu zote. Usiwe kama wale. Kila siku Maria mtakatifu tusamee dhambi zetu. Ah. Ni vizuri wanakiri na wao wenyewe ndio watenda dhambi. Sisi sio watenda dhambi. Sisi tunakosea. Mtenda dhambi ni dhambi. Yeye kitenda dhambi haionekani. Ni mweusi, doa nyeusi utaliona. Sisi tunayo kanzu nyeupe. Ndio maana nikikosea ni kama mafuta kwenye toi la mafuta kwenye kanzu nyeupe. Ndio maana naenda kutubu. Mungu nisamee nali. Bwana bariki sana. Amen. Sasa ilidi. Dieu vous a fait passer par la mort à la vie. Mungu alikutoa mautini kupeleka. Et vous êtes vivant. Na wewe uko hai. Alors les fruits de votre vie les démontrent. Sasa matunda ya maisha yako yanadhibitisha. 136. Beaucoup d'entre vous méthodistes et nazaréens. Wengi miongoni mwenu wa méthodistes na wa nazarayo. Vous avez poussé des cris de joie. Mlipiga makelele ya furaha. En plein poumon. Kwa yani kwa mapafu yenu yote. Yani mkelele mika. Vous volez du maïs dans les champs des autres. Lakini mnaiba mahindi katika mashamba ya watu. Si ndio hiyo? Tulikuwa kanisani, Roho Mtakatifu. Kutoka pale anaenda kuiba mahindi. Sio Roho Mtakatifu huyo. Ndio maana Roho Mtakatifu ishara sio kunena kwa lugha. Il est vrai. Vous êtes capable de tout. Wewe unahukumiwa kwa kila kitu. Anatoka nende kufuta sigara. Unaweza kila kitu. Anatoka nende kutukana watu, lakini umu alikuwa ananisha kama na Roho Mtakatifu. Hapana. 137. Beaucoup d'entre vous pentecôtistes. Wengi miongoni mwenu wa Pentecost. Vous avez parlé en langue. Mlinena kwa lugha. Comme si on versait du poisson pour des vaches. Kama vile ni kumwaga jegere kwenye ngozi ya ya ng'ombe iliyokauka. Mnadua nani popcorn? Yale mahindi yale. Tunadua popcorn. Yale wanaita yale wana wakati wanaikanga inafanya taka. Azama ni wa Pentecost. Unaambia huyu kwa Alléluia. Amen. Sasa nasema hivi, c'est sûr ni kweli. Hiyo ni kweli. Et juste après, na baada ya hapo tu vous avez filé avec la femme du voisin.
Ulikwenda tu ukatorosha mwana ukatoroka na mke wa jirani. Kanisani ulikuwa unanena kwa Hey, yule ndugu ametazwa na Roho Mtakatifu. Anatoka anaenda kutembea na mke wa mtu mwingine. Ni Roho Mtakatifu huyo? Hapana. Sasa na anaendelea anasema hivi. Anasema ce n'est pas ça, frère. Huyo si Roho Mtakatifu. 138 anasema hivi. Ne cherchez pas à avoir une sensation ou quoi que ce soit d'autre comme substitut du Saint-Esprit. Yani usijaribu kutafuta kitu kibadala cha Roho Mtakatifu. Ndio. Ne cherchez pas à avoir une sensation. Usitafute kuwa na msisimuko. Ou quoi que ce soit. Au jambo lolote. Comme substitut du Saint-Esprit. Au jambo lolote badala ya Roho Mtakatifu. Usiwe na msisimuko ya kwamba ndio unapokea Roho Mtakatifu. Au kitu kingine badala kitakuthibitisha kwamba unaye Roho Mtakatifu. Quand la nouvelle naissance se produit, wakati kuzaliwa upya kunatokea, vous êtes changé. Unabadilishwa. Bwana bariki sana. Amen. Wakati nazaliwa mara ya pili, naambia ni kiroho, sio kimwili. Lakini kimwili tawana mabadiliko. Yanaanzia wapi? Ndani. Bwana bariki sana. Lakini uso ni ule ule. Mnajua waimbaji wa muziki wa kidunia, wakati anaokoka, kile kipadi Mungu alimupa, anabadili, alikuwa anamwimbia shetani kile kile anaanza kumtumikia Mungu. Bwana bariki sana. Amen. Sasa anasema hivi. Vous n'avez pas à faire quoi que ce soit pour l'éprouver. Haupaswi kufanya jambo lolote kulidhibitisha. Kudhibitisha kwamba mimi nimezaliwa mara pili. Ndugu, unajua mimi nimezaliwa mara pili. Wale waliokudua mtaani kwako, waliokulia nao kule kididini, wale ulikuwa unaishi nao, wanajua utundu wako. Sasa baadaye wakati wanakuona unabadilika, wewe tuambie kwani ni nini? Mbona wanabadilika hivi? Na wewe mwenyewe hujielewi. Bwana ila maisha yanathibitisha. Amen. Bwana bariki sana. Amen. Ili votre vie le prouve. Maisha yako yanathibitisha. Par votre marche. Kwa kuenenda kwa mwenendo wako. Vous êtes amour. Una upendo. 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 Paix. Ma la longanimité. Matunda yote ya roho yanaanza kukusindikiza. Sio kwamba ulienda kuyatafuta. Bwana bariki sana. Amen. Unaona kuna vitu vingine ni dada mnaweza mkadai. Umezaliwa binti una matiti. Unakaa miaka 20, miaka 23, 5 huo ni nduku. Bwana bariki sana. Simwendee Mungu. Ndio maana maombi usimwambie Mungu maneno mazuri. Neno, chukua neno la Mungu. Mungu uliniumba kuwa mwanamke na ukanipa matiti. Matiti haya sio ya show. Ni kwa ajili ya kunyonyesha nani? Mtoto. Nadai sasa utimize ahadi. Kwa nini uliniumba mwanamke? Ili niwe nizae watoto, nipe mume wangu. Ndio hivyo. Usianze kulielia mimi sielewi. Hii sura walinipa bibi yangu. Wewe sio mteuli. Bwana wabariki. Bwana wabariki sana. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu sio msisimuko. Msisimuko inaweza ikaendana sawa. Lakini sasa chunguza maisha yako. Usiforce. Usidifanye. Sikia, natoa mfano ukiadiliwa na boss. Sasa nakwambia kesho uje uanze kazi. Wewe unasema kesho nitaenda mke wangu. Ibini niende nikanunue kiti na meza. Kwa hiyo utanisaidia tubebe twende kazini. Ndio nimeadili. Ndio hivyo? Hapana. Huyu anakuadili kashaandaa kila kitu. Wewe fika hapo nikwambia nafasi yako iko hapo. Hii hapo. Kufanya mtoto mwenye mamlaka, unatambua nafasi yako ndani ya mwili wa Kristo. Mungu aliyekupa Roho Mtakatifu anajua kwamba ndani ya mwili wake kuna sehemu utakavu. Na ukisha kapo utarizika na yale unayofanya, hautatamani kufanya mwenzako. Amen. Amen. Lakini pamoja na hiyo
utapitia uzoefu fulani. Na ule uzoefu Mungu anajua. Siwe nikikwambia ya kwangu unaweza kashakia. Mungu atakupa uzoefu fulani utakuthibitisha kama yakini. Kwa mtangu siku hiyo naona kama kitu kinabadilika ndani yangu. Waebrania sura ya 3, sehemu ya 3, tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 57, kifungo cha 40. Donc, hivyo basi, Paul a vécu une expérience. Paulo alipitia tukio. Combien croient qu'avec la conversion vient une expérience? Ni wangapi wanaamini ya kwamba kuongoka kunatokana na tukio? Uzoefu fulani. Ndio. Ni uzoefu. Ndio. Ndio nabii anasema wewe nini? Nilikuwa naenda hivi mtenda dhambi na chukia Mungu. Nakutana na ninishuhudia. Nakubali Mungu naacha kule nilikuwa naenda na mungu. Ni uzoefu, ni kitu fulani unapitia hapo kinafanya kwamba uache hiyo njia umrudie Mungu wako. Ndio. Sasa anasema bien sûr. Hivi ni kweli. S'il n'y a pas d'expérience. Kama hakuna uzoefu. J'ai lié de douter de la conversion. Nina haki au nina nafasi ya kushakia kuongoka kwako. Ndio maana tulikuwa tunaongea watumishi wa Mungu pale usiku. Yule aliyekushuhudia akusaidie vizuri. Ndio. Bwana bariki sana. Ibidi si kwa mbaya unamkubali Yesu, wakuongoze vizuri kwenye ibada ya toa. Sisi hatufanye sema kwamba Mungu nisamee. Ah, ni wewe mwenyewe aliyetenda dhambi ni wewe. Ni wewe mwenyewe na Mungu wako. Bwana bariki sana. Unamwambia Mungu wako, unaweka maisha yako wazi. Kila kitu unamwambia. Pale unaona kwamba ulifanya kitu kibaya hujui namna ya kutengeneza, njoo uone makuhani. Mchungaji atakusaidia. Kwa nini? Ibidi msingi wako uwe vizuri mwanzoni. Ndio maana anasema kwamba kuongoka kwako kama hukukua na uzoefu na shakia. Ndio ibidi kwa kitu kitakuumiza kwamba mimi nilimtendea Mungu wangu kitu kama hivi. Inasikitika sitafanya tena. Na hapa sitarudi tena duniani. Kuna kitu fulani. Ndio. Amen. Anasema hivi. La conversion amène avec elle une expérience. Yeah. Uongofu unakuja pamoja na uzoefu. Et attention. Na iwe ni makini. Vous ne pouvez pas la limiter à une chose en particulier. Na uongofu hawezi uzoefu ule kuwekea mipaka kwa jambo fulani. Ule uzoefu au experience uwezo kai limit kwa jambo fulani. Ibidi iwe kitu fulani, iwe kitu fulani. Mungu anadua. Et parfois on pourrait pousser des cris de joie. Mara unaweza kupiga kelele kwa furaha. Parfois on pourrait parler en langue. Mara nyingine unaweza kunena kwa lugha. Parfois on pourrait pleurer. Mara nyingine unaweza kulia. Parfois on pourrait gémir. Mara nyingine vous ne savez pas ce que ça sera. Wewe hujui itakuwaje. Alors, n'essayez pas de limiter à une seule chose. Kwa hiyo usijaribu hilo tukio kulifunga kwa kitu fulani. Parce que vous tous qui l'avez fait. Kwa sababu kama mlifanya. Ni ambaye mlifanya kufungamisha hiyo na tukio fulani. Ndiyo. Vous êtes trompé. Mulidanganya. Vous les méthodistes. Nyie wa Methodist. Vous les Baptistes. Nyie wa Baptiste. Vous les Nazaréens. Nyie wa Nazarai. Vous les Pentecôtistes. Nyie wa Pentecôte. Bwana bariki sana. Kwa hiyo ule uzoefu usisubutu kufungamisha na kitu fulani. Unaweza ukalia. Unaweza kuanguka hapa. Tunaweza tukatoka wote unabaki hapa. Ndio. Ni kitu kizuri, ni mwanzo mzuri. Baada ya hapo sasa angalia maisha yako. Yakodie. Ndio kipimo pekee. Bwana bariki sana. Amen. Tunamalizia muhuri wa 4. Tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 63 para ile ya 77. Donc, nous devons faire la même chose. Bas, tunapaswa kufanya jambo lile lile. Nous devons nous attendre au Saint-Esprit. Tunapaswa kusubiria Roho Mtakatifu. Bwana bariki sana. Unaona wanafunzi wakati walikuwa kule gorofani
Mungu aliwapa ahadi. Lini? Ni wakati alikuwa nao, akawapulizia kufanya. Pokeeni Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni ahadi. Sasa pale, hiyo siku, walikuwa wote kwa pamoja, kwenye moja, wakingojea kutimia kwa hiyo ahadi. Kwa hiyo hawakujua kwamba ikija tutanena kwa ruka. Ikija tutaruka ruka. Ah, walikuwa wanaongojea tu hiyo ishuke. Wakati itashuka hiyo yenyewe itaonyesha kile itafanya. Ndio maana anatuambia na sisi. Bwana bariki sana. Tuongojee Roho Mtakatifu. Jusqu'à ce qu'il ait fait quelque chose. Hadi atakapofanya jambo fulani. Pas forcément qu'on a à parler en langue. Si lazima kwamba tumenena kwa lugha. Tutanena kwa lugha. Ou parce qu'on a dansé. Au kwa sababu tumecheza. Ou qu'on a été saisi d'émotion. Au tumekuwa hivi tukishikwa na msisimko. Ou qu'on a crié. Au tumepiga kelele. Jusqu'à ce qu'on ait été changé. Hadi pale ambapo tutakuwa tumebadilika. Jusqu'à ce qu'il soit vraiment passé quelque chose. Hadi kabisa pale ambapo jambo fulani litakuwa limetukia. Peu importe sous quelle forme ça vient. Haijalishi itakuja kwa muonekano gani, kwa jinsi gani, haijalishi. Amen. Pourvu qu'il se soit passé quelque chose. Mradi tu imetokea kitu fulani. Voyez l'essentiel. Nyie hilo ndilo la muhimu. Bwana bariki sana. Amen. Bwana bariki sana. Bibi harusi wa Kristo, mumebarikiwa wakati huu wa mwisho. Amen. Kupitia ujumbe huu wa wakati wa mwisho, ulifungua Roho Mtakatifu aliyefungwa na madhehebu. Leo hii bibi harusi huwezi kuchanganikiwa. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Amen. Kwa hiyo alisema kwamba sita watoto yatimu. Naenda kuandaa makao, ntarudi, ntakuwa pamoja nani, na ntakuwa ndani yenu. Kwa ajili ya kumalizia kazi yake. Lazima awe ndani yako, awe kiongoza maisha yako. Tusimame. Amen. Bwana bariki sana. Ndio maana sisi ni watu wa heri. Bwana bariki sana. Amen. Na kama Mungu amekufunulia, kila siku naomba tu maombi ya kulia. Mungu, Mungu, Mungu nisaidie. Leo hii, unaweza kubadilisha. Mshukuru kwanza Baba. Asante. Kwa leo hii, umenipa ufunuo kwamba Roho Mtakatifu wa leo ni bila msisimuko. Ni wewe neno la wakati unaingia nafsi ndani ya nafsi yangu bila msisimuko. Ila nitapitia uzoefu fulani. Na ule uzoefu utabadilisha maisha yangu. Haleluya. Haleluya. Na niwaambieni, tuombe, tuombe mtumishi wa Mungu ataanza kesho. Si mnamfahamu vizuri? Huyu hapa. Bwana bariki sana. Kuimarishana ni Roho Mtakatifu. Bwana bariki sana. Ili tuelewe vizuri ujumbe huu. Na Roho Mtakatifu niwaambieni, sio kitu kigumu. Bwana bariki sana. Amen. Unaweza kawa hapo unashangilia ulikuwa naye, lakini maisha yako mabovu, yeye ni jua. Eh? Ni jua. Roho Mtakatifu ni huwa. Kwa kuwa ulimuzunisha, yuko pale kwenye mti anakusubiri utengeneze maisha yako ili arudi. Ndio maana Daudi alikuwa analia, Mungu nirudishie furaha yangu ya wokovu. Haleluya. Ulipoteza tu furaha ya wokovu, unasema kwamba sina na Roho Mtakatifu. Na shetani naye kapenya hao. Ah, wewe huna na ulikuwa una. Huku una Roho Mtakatifu. Nitambue. Mungu hawezi kuniita mimi chite. Ndio unifuate, akaniwekea masharti magumu kupata Roho Mtakatifu. Huyo sio Mungu, ni shetani. Shetani ndo akifanya dambo, toa mutu, toa kafara. Kwa Mungu, sio hivyo. Ananyambia tu maisha yangu ni mukabizi. Basi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Roho Mtakatifu yuko simple. Unisame. Unisame. Hivyo mulivyo kukwima. Amen. Mungu anajua. Sikupanga kuongeza hiki. Lakini nasikia niongeze. Saa zingine Mungu atafanya na mfulani. Ndiyo. Unajua, ukiwa na kesi mahakamani, ndio uliua makusudi, na unajua ukienda, ulienda kwa hakimu, hakimu wako, ndio wakili, tumwambia kuna moto huko kweli, ni umpiga ni bila kujua yule mtu amefariki.
kweli unathibitisha ndio huyu anadiwa sheria ndio kama nikichukua kifungu fulani bila kukusudi atende kukutetea hapo si wanafuata sheria ule sasa siku ya kutoa hukumu sema kulingana na kifungu fulani kulingana yeye bwana huyu aliua bila kukusudia kwa hiyo tunamsamehe unasamehe kulingana na nini na sheria huku uliua si ndio hivyo sheria inafanya nini inakupa haki roho mtakatifu tuliye naye tunamupata kulingana na neno la Mungu sio kauli ya mtu yoyote ndio bwana bariki sana amen na Mungu anasema kwamba mtu l'homme voit ce que vos paroles macho mtu anaona kile ambacho heshima ya mwanadamu ni maneno yake ukitamka maneno lazima uyaheshimu unaenda sokoni mtoto anasema baba ukirudi niletee pipi si ndio hivyo wewe kama una akili zako timamu na unamheshimu mtoto wako wakati akurudi bidii umletee nini pipi sasa Mungu anasema hivi kama wazazi wenu ukimwomba mkate hawezi kupaliwe ukimwomba samaki hawezi kupa nyoka itakuwaje kwa baba yenu wa mbinguni mkiomba Roho Mtakatifu yes. Kwa hiyo ukiomba yeye anadibu na anakupa ila maisha yako yao yamenyoka sasa anasema hivi kumwamini Mungu kuradi tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 52 kifungu cha 81 anasema hivi kaini person kaini promise divine effect wakati ahadi ya Mungu imefanyika je elie par serment Mungu amefungwa na kiapo na kiapo chake anasema Mungu akitoa ahadi yeye kama Mungu ahadi yake yani ni kama amekula na wewe kiapo naam il est dans l'obligation de changer ses promesses alléluia yeye analazimika kutekeleza ahadi yake haleluya quelque soit aidalishi ni ahadi gani je ne vous plie que ce que vos paroles mungu yani mungu si zaidi ya neno lake bwana bariki sana mungu sio zaidi ya nini ya neno lake bwana bariki sana sasa nasema hivi si cette parole n'est pas efficace kama neno hili si Hali, si, kama neno hili sio la hakika alors je n'est pas efficace basi na Mungu si wa hakika amen amen et ça c'est Dieu na hili ni Mungu eh le croyez-vous je mnaamini hilo eti mnaamini kwamba ni Mungu c'est Dieu ni Mungu yeye ni Mungu la bible dit biblia inasema au commencement était la parole hapo mwanzo alikuwepo neno et la parole était avec Dieu na neno alikuwa pamoja na Mungu et la parole était Dieu na neno alikuwa Mungu je ne vaux plus que ma parole mimi si zaidi ya maneno yangu et vous ne valez pas plus que votre parole na wewe si zaidi ya neno lako amen amen mnaamini hivyo amen mnaamini hivyo amen sasa sikieni Udumbe Dr. Musa, Dr. Moise. Eh ya. Dr. Musa. Dr. Musa tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 55 kifungo cha 30. Amen. Vous pouvez bien passer dans cette ligne de prière. Mnaweza tu kupita kwenye mstari huu wa maombi. Passer dans une autre ligne de prière. Kupita katika mstari wa maombi. Toucher celui-ci, toucher celui-là. Ukagusa huyu, ukagusa huyu. En disant ceci, en disant cela. Kwa kusema haya au maya. Jusqu'à ce que vous vous mettiez à genoux. Hadi kabisa utakapo kupiga magoti. Et que vous prouviez à Dieu que vous êtes sincère. Hadi utakapo mwonyesha Mungu ya kwamba. Nabii anasema hivi, saa zingine mikutano iliyopita kanisani kwako, wacha wahi kukombea mara kadhaa kuhusu Roho Mtakatifu. Ulienda kwa huko akwambia hivi, ulienda kwa huko akwambia hivi, nabii anasema ni paka pale utakapo simama na kuonesha Mungu kwamba Mungu sasa na kwa mnyofu wa moyo na salenda kila kitu ndio unisaidie. Amen. Sasa nasema hivi. Vous brûlez tous les ponts derrière vous. Na kuteketeza daraja zote nyuma yako. Ni kwa nini? Wa kuna mtumishi wa Mungu alitoa mfano pale wa mzee Benson nani? Huyu alichukua maamuzi kwamba kwa kuwa sina na Roho Mtakatifu. Akachukua farasa wake akaenda msituni. Alifika mahali fulani akafungia yule farasa, akachukua cheni, akafunga kwenye mguu akamwambia Mungu, kama unipi Roho Mtakatifu siku utarudi utakuta mifupa yangu hapa. Ndio kuteketeza kila daraja.
Ndiyo. Bwana bariki sana. Amen. Anasema que vous disiez na ukasema. Na ukasema. Me voici. Nipo hapa. Seigneur. Bwana. Alors quelque chose va avoir lieu. Ah, sasa kitu fulani kitatukia. Lazima kitukie. Sasa anabia anasema, c'est pareil pour le Saint-Esprit. Eh, ndivyo ilivyo kwa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Ndio hivyo ilivyo kwa Roho Mtakatifu. Vous dites. Mnasema. J'ai cherché le Saint-Esprit depuis des années. Nime mtafuta Roho Mtakatifu tangu miaka mingi. Wewe, utafuta Roho Mtakatifu unamujua. Anakaa wapi? Kwake ni wapi? Hakuna mtu anaweza kumtafuta Mungu. Mungu ndiye yeye anayetutafuta. Anasema hivi. Je ne vous réprimande pas. Mimi sikukemei. Unasema natafuta Roho Mtakatifu sikukemei. Lakini anasema hivi. Soit que vous avez été mal enseigné. Inawezekana ulifundishwa vibaya tu. Soit qu'il y a quelque chose qui ne marche pas. Aidha kuna jambo fulani ndani yako haliendi vizuri. Kuna kasoro ndani yako. Soit que vous ne comprenez pas. Aiza wewe huyelewi. Hallelujah. Amen. 31 anasema hivi. Ndiyo. Je. Mungu. Est obligé envers sa parole. Mungu analazimika kutimiza neno lake. Ah, Mungu. Wewe usimetafuta. Sasa Mungu anasema hivi. Mungu analazimika kwa neno lake. Ndiyo. Lipi. Pierre a dit le jour de la Pentecôte. Petro alisema siku ile ya Pentecoste. Repentez-vous. Tubuni. Et que chacun de vous. Na kila mmoja wenu. Soit baptisé au nom de Jésus-Christ. Abatizwe kwa jina la Bwana. Pour le pardon de vos péchés. Kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Et vous recevrez le don de l'Esprit. Na mtapokea kipawa cha Roho. Ni neno lake alikuahidi. Alikuahidi. Sasa wewe utakufanya nini? Ni kudai. Ndio. Uliniahidi. Nipe haki yangu. Bwana bariki sana. Nipe haki yangu kasha tamka yale maneno. Uliweka maisha yako sawa? Bwana bariki sana. Amen. Uliweka sawa? Ulibatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo na ya maji mengi? Ni haki yako kupokea Roho Mtakatifu. Ndio. Kwa nini? Umetimiza sharti aliyolitoa yeye. Ndio. Sasa ukisha timiza sharti, ibidi na yeye atimize ahadi yake kwako. Ndio. Bwana bariki sana. Amen. Sasa anasema hivi. C'est là l'écriture. Ha, hilo ni andiko. Tout aussi clair que je sais la lire. Hapo ni andiko ambayo liko wazi kadiri ninavyoweza kulisoma. Tubu zambi zako. Na sasa sikia maneno anayosema nabii. Si vous êtes repenti. Kama umetubu kabisa. Et que vous êtes baptisé. Na umebatizwa. Alors, Dieu est obligé. Sio maneno yangu, ni nabii. Hapo Mungu sasa analazimika. Narudia tena. Roho Mtakatifu ni kitu rahisi. Ushapokea Roho Mtakatifu bila kujitambua. Ndio hivi nabii alifundisha kwamba ibidi kwanza ujue Roho Mtakatifu ni nini. Bwana wewe sasa. Roho Mtakatifu ni ishara. Roho Mtakatifu ni muhuri. Roho Mtakatifu kuna vitu anataja vitu kasa. Na kwa nini alitolewa? Utambua kwamba Mungu alitoa Roho Mtakatifu kwa ajili yako sio kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana bariki sana. Amen. Bwana bariki. Amen. Sasa anasema hivi, si vous êtes repenti, kama mlitubu, et que vous ayez été baptisé. Na kabisa umebatizwa. Alors Dieu est obligé. Hapo Mungu analazimika. Sasa anafungua anasema si votre foi en Dieu est correcte. Kama imani yako ndani ya Mungu iko sahihi. Hallelujah. Dieu vous donne le Saint-Esprit à la minute où vous obéissez à sa parole. Analazimika kukupa Roho Mtakatifu pale pale kwa dakika ambayo unamwamini. Hallelujah. Mungu yuko nyuma ya neno lake kulitimiza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu leo ndugu zangu usiende unaweza kaunga sawa. Lakini msingi namna ulivyoanza maisha yako. Hapa anasema kwamba kama imani yako iko sawa sawa. Ndio. Ni kwamba kama hakuna hukumu ndani ya moyo wako. Anasema kama moyo wako unakuhukumu, Mungu ni mkuu kuliko moyo wako. Kama anakuhukumu, anguka magotini. Hapa sasa sio kesho. Ni hapa sasa. Liweke sawa. Kwa kuwa anasema kwamba tubu.
ukitubu na ukibatize kwa dina la Yesu Kristo kumadini sio kama utatoka utafanya wiki. Anasema dakika ile ile unayo Roho Mtakatifu. Ni maneno ya nani? Ya Mungu, sio ya mwanadamu. Analazimika kuyatimiza. Ndio. Sema hivi. Asema, Dieu vous le confirmera. Mungu atakudhibitishia. Si votre cœur est vraiment en ordre devant Dieu. Kama moyo wako kabisa uko sahihi mbele ya Mungu. Et que vous ayez été enseigné correctement. Na kabisa ulifundishwa vilivyo. Et que vous croyez cela. Na unaamini hilo. Et que vous en approchez avec assurance. Na kuyasogelea ukiwa na hakika ya kwamba ni maneno ya Mungu. Ndio. Quelque chose va avoir lieu. Jambo fulani litatukia. Car Dieu désire vous donner le Saint-Esprit. Kwa sababu Mungu ana shauku ya kukupa Roho Mtakatifu. Plus que vous ne le désirez vous-même. Zaidi ya jinsi wewe unavyo litamani. Tuinamisha vichwa. Amen. Ndugu na dada, Mungu tuliye naye yuko hai. Ni Mungu ambaye yuko nyuma ya neno lake kila wakati na kila muda, na analichunguza kila saa kulitimiza. Roho Mtakatifu alitolewa kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Ili uitwe bibi harusi ni lazima awe ndani. Kama moyo wako uko tayari, Roho Mtakatifu na wako hapo. Paka tunakosa ujasiri, unaona jambo limetokea, unaanza kukimbia. Hapana, wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu hawezi kuzaa shetani kamwe. Hakuna kitu kama hicho. Simama. Haleluya. Maneno yako ni maneno ya Mungu akiwa ndani yako. Ebu anza sasa kutafuta vile vinavyokusumbua sasa hivi. Bado hujachelewa. Mungu ni wa leo leo. Mungu sio wa jana, sio wa kesho. Mungu ni Mungu wa leo leo. Kama kuna ndugu mwimbaji, naomba tume wimbo wa kutafakari vizuri wakati watoto wa Mungu wanamwendea baba yao, ili aone namna kutimiza ahadi yake. Unajua bila Roho Mtakatifu huwezi kwenda kwa kuu. Bila Roho Mtakatifu wewe utaanza kuchanganyikiwa tu na mahubiri yoyote. Unaujua ukweli sasa, lazima huu ukweli ukuweke huru. Na nabii anasema namna pekee ya kinabii ya kupokea Roho Mtakatifu ni kuwekewa mikono. Lakini anasema ingine sisi tukiwa watu wa mataifa tunayo imani kubwa. Unaweza ukapokea Roho Mtakatifu pale ulipo. Hata wakati neno la Mungu lilikuwa linahubiriwa, unaweza ukapokea Roho Mtakatifu. Watumishi wa Mungu wako hapa. Ukiona kwamba ibidi uweke mkono, tunazo nguo zilizopakawa mafuta na Bwana wako hapa. Oh.
ndugu na damu mwende Mungu umesikia neno la Mungu. Wakati sasa wamekudia wakwenda mbele ya Mungu na kudai haki yako. Roho Mtakatifu ni ahadi Mungu alikuahidi. Na kama wewe uliweka mambo yako sawa, Roho Mtakatifu ni wa kwako leo hii. Yesu umo hapa tera. Yesu apita leo. Endelea kuomba, ukitafakari, ukidai haki yako, dai haki yako. Endelea kuomba, mwambie kama Yakobo, Yakobo alitakiwa kuwa mzaliwa wa kwanza, maumbile yakampindua, kawa wa pili. Alipokutambua hilo alisema mimi ni wa kwanza. Mimi ni wa kwanza. Haijalishi umepitia wapi. Haki ni yako kwako ya mzaliwa wa kwanza. Upite katika mlango. Uelekea mbingu. Mimi natamani maisha yangu yabadilike. Yesu hawezi kubadilika wewe bila wewe. Yesu apita leo. Apita hapa leo. Yesu apita leo. Usikubali mchana pite. Sikubali mwambie Bwana sitaki. Yesu apite. Niangalia jinsi nilivyo. Uliapa kwa nafsi yako kwa mtakuwa pamoja nami. Taingia ndani mwangu. Na Mungu na maneno yake aliapa. Endelea kutafakari. Wapi na wapi mmekuwa na kesi ambao hazitaki kutatuliwa? Mmekuwa na mafaili ambayo hamtaki kuyaleta mbele za Mungu? Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Uwe ulibatizwa vibaya. Uwe ulibatizwa vibaya. Uwe na msingi uliweka vibaya. Ni wakati wako wa kuweza kubatizwa vizuri. Kisima kiko hapo. Maji hapo. Tunapoenda kuomba, ni kweli, ni kweli, wara.
ndugu yetu Alexi na ndugu Javani kwa wasaidia waombea watumishi. Mwende mkawaombee wa ndugu. Wende wana jambo la kuambia. Waombee. Na sisi tukiendelea kuomba, tukimwambia Bwana, maisha yetu hayakutakiwa kuwa namna hii. Tumepata nafasi. Tumepata nafasi na kibali mbele za Mungu. Tujione aibu. Tujione aibu. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Uwepo wake huleta matumaini. Tukimuomba ndugu yetu Jefta Sunzu aje aombe kanisa. Uenda una kiu. Uenda una kiu.
maombi ya kanisa. Bwana wetu Yesu Kristo, napenda kukubariki na kuinua na kukushukuru sana Bwana. Asante Mwokozi. Wewe ni yule jana leo na hata milele Bwana. Na ujakushukuru. Kama ulijaza jana utajaza na leo Bwana. Oh Bwana. Bado hizi ni siku za mitume. Bado siku hizi ni sawa na zile za mwanzo Bwana. Wewe ni yule jana leo na hata milele. Wewe ni mwanzo na mwisho Bwana. Praise be to God. Unatosha tu kwa ujio wa Kristo mfalme kwa ajili ya neema yako. Unatosha tu kuingia ndani ya watu hao. Wako Bwana. Wewe ulisema Bwana heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watajazwa, maana hao watashibishwa Bwana. Roho Mtakatifu ameahidiwa Bwana kwa kila atakaye Bwana, kwa kila mwenye njaa, kwa kila anayemhitaji Bwana. Wewe si mwanadamu mpaka useme uko Bwana. Ni amina. Neno lako ni ndio, ahadi zako ni kweli Bwana. Watu hawa Bwana wametoka kwa likotoka, wakaja mahali hapa Bwana wetu kwa sababu wako chini ya matarajio makubwa ya kupokea kitu fulani kutoka kwako Bwana. Ule uto ndani ya mioyo yao Bwana. Naomba nilohubiriwa Bwana nikambatane nao Bwana, nikawajaze kila moja wetu Bwana ule utu wa Yesu Kristo. Bwana mjalie Bwana wetu Yesu Kristo kila mwenye haja, kila mwenye kutaka mtakatifu ambayo umemwaahidia Bwana. Wewe ni yule jana leo na hata milele Bwana. Pentekoste ya kweli Bwana iko ndani ya ujumbe huu Bwana. Ubatizo wa kweli wa Roho Mtakatifu Bwana unaambatana na wale waliopokea ahadi wakati huu Bwana. Mungu wa kweli Yesu Kristo, Mungu wa Abrahamu ambaye ndiye Mungu tunayekuamini Bwana. Wewe umeahidi mambo haya Bwana wetu Yesu Kristo. Yale yaliyotendeka huko nyuma sasa yanatendeka tena Bwana. Tunakuamini Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba kumtembelea kila mmoja Bwana. Baba usiache mkutano huu kaisha Bwana bila kutenda jambo fulani Bwana. Mkutano huu Bwana ukaisha bila watu kujazwa na Roho wako Mtakatifu, bila watu kupokea ule utu wako Bwana wetu Yesu Kristo. Oh Mungu mwenye nguvu, wewe huji tu kuburudisha watu, unakuja kuwajaza Roho Mtakatifu, unakuja kuwainua Bwana, waliwanyonge kuwatia nguvu Bwana, waliwagonjwa kuponywa Bwana, wenye haja ya wewe kuingia ndani ya mioyo yao, unawajaza Roho Mtakatifu Bwana. Wewe ni yeye yule jana leo na hata milele Bwana. Tuko chini ya matarajio makubwa Bwana. Tunaamini utaonekana, tunaamini umeonekana, tunaamini utaendelea kutubariki zaidi Bwana. Baraka zako hatuwezi kuzimaliza Bwana, kama vile ambavyo samaki hawezi kunywa maji ya bahari ya Atlantic wakamaliza Bwana, kadhalika na sisi Bwana. Ukimjaza kila mmoja wetu mahali hapa Bwana, wewe hutapungukiwa Bwana. Wewe utabaki vile ulivyo Bwana, maana wewe ni chemchemu ya maji ya uzima. Asante Bwana wetu Yesu Kristo. Tutembelee Bwana katika namna speciali. Mkutano huu Bwana uwe ni mkutano wa ukumbusho katika maisha yetu, ili hata pale tutakaponyakuliwa tukakutana angani na wapendwa hawa Bwana, tukumbushie ibada tuliyokutana nayo mahali hapa Bwana, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mwangalie kila moja Bwana wetu Yesu Kristo kwa jicho la huruma Bwana. Mwangalie kila moja Bwana wetu Yesu Kristo kulingana na ahadi yako Bwana. Hakuna tunachoweza kufanya, ni kujiondoa njiani tu Bwana, ili wewe uitende kazi yako Bwana. Utende Bwana wetu Yesu Kristo. Nakukaribisha katika mkutano huu Bwana. Bariki mtumishi uliyomtumia Bwana, ndugu yetu Chite Bwana wetu Yesu Kristo. Kambariki zaidi Bwana wetu Yesu Kristo. Ukamjaze zaidi na zaidi na zaidi Bwana, ukarejeshe nguvu zilizotoka Bwana, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa waliojitolea katika kuandaa mkutano huu, Bwana Yesu kawabariki zaidi Bwana. Na Bwana Yesu Kristo, tunatanguliza shukrani Bwana, maana tunaamini tutakuona Bwana. Kilindi kinaita na wewe ni kilindi kitaitikia, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama Bwana ulivyoambia wanafunzi wako, pokeeni Roho Mtakatifu Bwana. Nasi tunasema Bwana, kusanyiko hili Bwana, kila mmoja Bwana nakampokee Roho wako kwa ajili ya utukufu wako. Haleluya, haleluya, praise be to God, haleluya. Asante Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaikabidhi ibada hii, tunakabidhi ibada zote zakazokuwepo huko mbeleni na mkutano utakaofanyika nje. Bwana wetu.
wetu Yesu Kristo tunakabidhi mikononi mwako. Utembee ukatende mambo yote kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Ukaonekane mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Jinsi tunavyokubariki, jinsi tunavyokushukuru, jinsi tunavyosema asante Bwana wetu Yesu Kristo. Baba tunalibariki jina lako na tunalihimidi na tunaamini Bwana. Tunakuamini wewe Bwana. Wewe unaliheshimu neno lako Bwana. Wewe sio zaidi ya neno lako. Wewe sio zaidi ya ahadi ya neno lako Bwana. Wewe ukisema Bwana unatimiza. Wewe si Mungu mwenye kigeugeu. Asante Bwana wetu Yesu Kristo. Tunabariki yote na kuyakabidhi mikononi mwako kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Bwana Yesu Kristo na kila mtu na aseme amen. Amen. Asante. Asante.